So mambo? Poa sana. Nikumbushe jina yako? Naitwa Anton Juguna. Naishi hapa Zimmerman. Okay. Mimi ni driver wa Uber. Hii kazi nimefanya saa hii ni almost ni mwaka wa 3 sasa nikifanya. Okay. So imekuwa na some challenge. Mhm. Juu saa hizi mafuta bado tunaambiwa imeshuka, unapata hakuna pesa, economy bado iko chini. But tunajipea hope. Kila msema hadi yako anashikilia. Mm. So like venye naweza advise ma driver wenzangu wanachunga watu wenye wanabeba. Si kila mtu. Yeah, last time kuna video ulifanya. Yeah, driver mwingine aliniambia kuna gari ulikuwa nayo karibu iibiwe. Yeah, exactly. Na that's why nimekutafuta ili utueleze hiyo story. How ilianzisha aje? Yeah. Hiyo story the whole of it. It last month nilikuwa na Nissan Vix. Toyota Vix, sorry. So, ni client tu akarequest. Akanirequest vizuri, nikaenda Kiabu Road. Kwaenda huko, nikakosa request. Kusema nirudi, apata tu wase kwa stage. Wakaniomba lift, nikaona tu juu ni madame na boy moja. Wacha niwabe. Kuwabeba, mimi nikuwa narudi na Zimmerman. Wakaniambia, sisi, tatueka pale hivi Mudhaiga. Kambia ni sawa. Venye tumeenda wakaniambia na kuna mtu mwingine tunachukua hapo workshop. Mimi mawazo zangu kuna na watu si wazuri. Kuna mother fulani alikuwa anauza vitu hapo. Nikaweka gari yangu kando. Nikaambia mother, huyo mother. So niliget call before sijaweka gari kando. Niliget call. Nikapigiwa na jamaa fulani akaniambia ndoko karibu, nikamwambia si uko karibu. So de mwenye nilikuwa nimebeba nyuma akasema na kuna jamaa tunachukua workshop. Saa the guy mwenye alikuwa east side alikuwa anafanywa na huyo demo aje aninyonge na mimi nikaangalia hii kio inasaidia anga sana hapa mbele. Mwenye niliangalia nikaona mwenye demo anafanya na nikaona wana chat through message. Mimi nikazima gari yangu kaweka gari kando. Kutoka nikamwambia huyo mara watu ni kama wanataka kunibia. Huyo mara akaniuliza aje, huyo jamaa akashuka akakuja akaingia pande ya driver. Kitu ya bahati sana, gari yangu ilikuwa na cut-off. Saka jaribu kugurumisha, akashindwa. Venye huyo mama alipiga nduru, venye at the moment walishuka, kuna gari ingine ilikuja nyuma yangu, ikawachukua. Wakafaa nini, wakaondoka nayo. Mimi kwenda kushika jamaa, kanigwara, kanilusha. Nikaanguka tu hapo hivyo. So, venye nilikuwa na advice majamaa, mchunge sana. Si client, mnabeba, wakuaminika. So, kila kitu, mtu kwanza unaangalia client, unajua ni nani na ako na nia gani. So si kila mtu mwingine anajifanya ni kazi wanataka kenye uko nayo. So, na ilikuwa saa ngapi hivi za usiku? Ilikuwa mchana saa 6. Mchana saa 6? Saa 6 mchana. So kuna kitu inaendelea, usidhani ati madem ufikirie mdem hawezi kuibia. So chunga sana, hata kuna request unaweza requestiwa. Ukisikia uko na doubt nayo, heri tu na cancel. So ni vizuri tujijue. Na sina mambo mingi. So kazi tuchape. Mimi nilikuwa nafikiria ati mambo za wizi inafanyika usiku. Nimeshangaa sana kusikia ati hiyo maneno yako ilikuwa ya mchana. Wizi hakuna wakati yenye iwezi fanyika. Na ile kitu ya kustua, usidharau jua wasichana kama walikuwa na miaka mingi ni kuanzia 18 to 17. So saa hizi kila mtu ni msee ajipange na mtu anaomba Mungu sana. Unakaa ukijijua na wenye unafanya kazi na wao. So unaangalia places zenye wewe unaenda inakaaje, kani place yenye uielewi unaachana nayo tu. Yeah. Na kuna cases kama hizi zingine umesikia na madrivers ama ni wewe uko unique? Kuna madriver umesikia wamejaribu kuimbiwa magari zao? I have my kazi. Yeah, niko na kazi yangu. Si wamejaribu, huyo aliibiwa gari ilipatikana na huku Rwanda. Gari yenyewe imeibiwa kila kitu. Yani tuseme si gari, ni kama skeleton ya gari juu ina mataa, ina miguu, ina rims, imeng'olewa hadi side mirrors, hadi wheel skin. So si ati ni kitu mgeni kwa huku. So mtu unajaribu venye utajiweka ukiwa safe. Hata ukienda place fulani, ukiona una risk, tumia msee message, mwambie niko mahali fulani, but watu wenye nimebeba, siuko sure na wao, niko 50-50 na wao. Yeah, yeah. Na hizi gari za Uber, kuna zenye wako na wana target sana sana ama wana target any car they can steal? Kuna saizi tuseme, hakuna gari inatargetiwa.
gari zote ziko on market. Juu siku hizi wakiba gari hata kama iko na cut off, hata kama iko na tracking, inaenda kungolewa miguu, viti. So wao ni biashara wako. So hakuna gari yenye wanachagua, but zile the hottest unaona gari kama Toyota. Hiyo ni gari yenye iko kwa soko. So ni kila msee mwenye ako na gari na unajua unachapanga usiku. Ni better uachane kazi usiku chape mchana. So kama wewe mwenyewe unaona place yenye huko ni safe, unaweza chapa kazi pia. Na hiyo incident vile ili happen, uri report kwa polisi? Ah, siku reporti. Juu mimi mwenyewe sikuumia. Sikuumia. Ile kitu tu nilifanya, nifanya kuambia beste yangu juu pia anafanya na cab. Kumwambia ujitunge, kuna hii biashara inaendelea hivi hivi, na nikarusha kwa group. Kuna wase wenye walijua venye kunaendelea, kajaribu kusaidia wase wengine, nikamwambia kuna wasichana, so usifikirie tu ni mwanaume anaweza kuja kukuibia gari. Kwanza ukisikia umebeba client anakuambia kuna mtu mwingine tunachukua huko mbele, hizo biashara wachana nazo kabisa. We, na sasa since that day, do you fear so much ukiwa kwa hii biashara ama uko sawa ama ni kijana roho ngumu? Hii biashara, za zingine atufanyi juu ya kupenda, mama shida zako na kujituma ndio inafanya ufanye hii kazi. Juu za zingine ukiogopa, pesa bado unahitaji, utafanya nini? So inafanya tu inabidi, unajituma. Sasa hapa si ati unaogopa uogope nini, utaogopa siku mbili ukae njaa. Ujitume tena. Na ujui kesho unabeba nani. Na hakuna mtu mwenye, na wewe si Mungu. Hata unajua nimebeba nani. So bora uamke uombe, mwambie Mungu akusaidie, ukirudi home ukiwa poa ni sawa. Na unafikiria hizo vikundi za watu kama hao wako organized ama tu wao walikuwa wanajaribu bahati yao na wewe? Do you think wameibia watu wengi in a way that wana operate in many corners of the country? Aya, hii kitu, hii ni biashara inaendelea. Juu hakuna venye unaweza kuja ufikirie kuiba gari na ujui mahali utauza. Wanakuanga wameshikana pia na watu wenye wako kwa mashuru. Juu uwezi chukua gari yangu na una market. So lazima unachukua ukijua hii gari nikichukua kuna place yenye napeleka. So hiyo ni biashara kama hii yangu ya Uber venye na mkanga na gojea request. So wao pia wanafanyanga hivyo, wanagojea kuona kama watapata mwenye anazuba zuba. So iko hivyo. Hiyo maneno ni ya kushtua sana. Na sasa wewe vile umekaa kwa industry, do you think vijana wadogo wadogo watasurvive hii maneno? Watajaribu kusurvive juu kama unajijua na unapenda kazi yako, ni wewe mwenyewe utaelewa venye kunaendelea. Tukimalizia, sijui kama hiyo maneno sasa inaogofya sana mtu akiwa kwa industry. Inaogofya sana, ile kitu yenye hata si wenyewe tuna Uber inatusaidianga sana. Kila msee akitaka sana kutumia cab, atumie Uber. Juu kitumia Uber, Uber iko na security. Bota ina security. Uber, kuna kuaga na backup. Kuna venye unaweza finya button, uambie uko on danger. Na saa hiyo hiyo wanatekingi action hapo. So si kila hapo mnapata tiziko kwa stage nini unachukua tiju inalipisha vizuri. Pia mnaangalia your situation na your security pia. Tunaangalia vitu kama hizo sana. Uber is the best sana pande ya usiku. Hata ukienda upate jam, unapatanga inakuuliza kama uko sawa. Ama yuko sawa, unawatumia message. Na wanatake action hapo. So pia kwa hii kazi kuna challenge na kuna apps ziko poa na kuna zingine. Client kama client wao wanaangalianga bei. Wanaangalia bei, na hizi bei hazijaachana sana. Ni kitu kidogo. Na si ati situmiangi Bolt, natumia. Jumi pia nikutafuta natafuta unga. Sisemi wenye wako na Bolt wachane nazo. Watumie, lakini pia hata watu wa Bolt waangalie security yao kama Uber venye uanga na tusimamia kama sisi kama madriver. Na uanga tuna appreciate na hiyo app. Anthony, tumeshukuru sana na pole sana for that incident. Lakini pia tunashukuru Mungu kwamba gari yako haikuenda juu mazee. Kagari kangeenda ingekuwa ngori, ingekalia mawe. So sasa kwa hii uchumi nikawa alikuwa anataka nirudi ocha, lakini Mungu na yeye hawezi kubali. So bado napambana. Na Steve juu najua wananiona, mkiniona tu Mungu anawaguza, mnaniogopa tu. Before sijaongeleza. Dadi, naona kagari una upgrade kila siku. Hiyo time tuliongea ulikuwa na paso, hiyo karibu iibiwe, nayo ilikuwa vit. Sasa hii naona uko na demio. Na
Kwa niko na pesa aje? Si pesa niko nayo. Ni favor, inaitangwa favor kutoka kwa Mungu. So na pia ukitia bidii na ujitume, Mungu naye anakumulika na kila njia. Hey. Ya, ya, ya. Na pia wewe ni kijana anatia bidii. Mimi pia ni kijana anatia bidii. Na najua kujitunza pia. Hey. Ya. Sawa sawa Anthony, nimeshukuru sana. Poa poa. Hata nikuachilie urudi tena ukapige kazi kidogo. Kabisa. Na ninajua tutapatana next time tupe some further advice. Sawa sawa ina mambo. Sawa sawa, jienjoy na ukue na jioni njema. Sawa pia na shida poa. Haya asante. Dance a lot. Pole nimefanya umiss my trip. Haina wasi. Haina wasi, hiyo ni kawaida. Na post hiyo. Si ndio?